Hallelujah. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tuko kwenye lile somo letu ambalo Mungu ametupa. Nakumbuka Jumapili tumejifunza nini? Kichwa kinasemaje? Tuko kwenye ile somo la kumpa Bwana utukufu na nguvu. Sisi ni vyombo vya Bwana duniani, lakini vinavyoweza kusababisha utukufu na nguvu za Bwana duniani. Kanisa ni chombo cha kiroho ambacho kimewekwa duniani kwa ajili ya kufunua mambo ya kiroho ya ufalme wa Mungu hapa duniani. Vile ufalme wa Mungu utakuwa inategemeana na vile kanisa limekaa. Kanisa linaamua ufalme wa Mungu na nguvu zake na utukufu wake. Hakuna namna ufalme wa Mungu utazidi kiwango ambacho kanisa limekaa kulingana na Mungu anavyotaka likae. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitabu kile cha Zaburi nimesikia sifa, nimesikia kuabudu. Kuna kitu kimoja tu sijasikia. Na wewe hujakisikia, ni kitu gani? Sijasikia kitu kinaitwa shangwe. Msalimia mwenzako, mwambie umefanya yote isipokuwa umeacha kachumbari. Hallelujah. Au umeandaa kabisa meza vizuri lakini ukasahau matunda. Mungu asifiwe. Tulijifunza juu ya kumpa Bwana shangwe. Na shangwe ndo ziliangusha kuta za Jericho. Hawakuimba pale. Walizunguka siku ya 7 wakapiga kelele za shangwe. Walipozunguka ukuta ukuanguka. Walipopiga kelele za shangwe ndipo Mungu alikuja. Ikimaanisha kwamba kilichoangusha kuta sio miguu yao. Ni uwepo wa Mungu ulioletwa na kelele. Mungu asifiwe. Hallelujah. Kama hujui namna ya kumhudumia Bwana katika ibada, wewe kwa mambo ya rohoni ni maskini. Moja ya utajiri wa mambo ya rohoni ni namna ya kumhudumia Bwana binafsi wewe kama wewe kiibada. Hicho ni kiwango cha juu cha mtu kukaa na Mungu. Mungu asifiwe. Na ndio maana ukiingia mbele za Bwana saa ya ibada, elewa kwamba ni moja ya eneo lako la maana sana saa hiyo, na ufanye kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Mungu wetu asifiwe. Kitabu hicho cha Zaburi ya 29 mstari wa 1 na wa 2 anasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kwa uzuri wa utakatifu. Mungu wetu asifiwe. Somo hili tumetoka nalo hatua kidogo, na tulianza kuangalia maneno yaliyoko kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 28 na 29.
Kuna kitu ambacho kimeandikwa pale ambacho kwenye Zaburi hakijaandikwa. Kwenye Zaburi amesema mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Kwenye Mambo ya Nyakati anasema mpeni Bwana enyi jamaa za watu. Kwenye Mambo ya Nyakati anasema mpeni Bwana enyi jamaa za watu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka. Kwenye Zaburi leteni sadaka, ilo neno walipo. Anasema leteni sadaka, mje mbele zake, muabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni vizuri kusoma Biblia kwa mapana yake. Kama usomi Biblia vile unatakiwa kusoma Biblia, kuna vitu kwenye Biblia utamisi. Mungu wetu asifiwe. Na saa nyingine wakati ukisoma Biblia, soma Biblia kwa jicho la Roho Mtakatifu. Mwalike Roho Mtakatifu akusaidie. Kama kuna kitabu kigumu kusoma bila uwepo wa Mungu, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Towashi wa Kushi alikuwa anasoma Biblia na haokoti kitu. Na alikuwa ameshika Biblia anasoma. Na Mungu akajua kabisa, akasema huyu anasoma lakini haokoti kitu. Kamwambia Filipo kamsaidie. Mungu asifiwe. Haleluya. Sasa Biblia hapo tuliangalia hilo la leteni sadaka mje mbele zake. Hilo tumeangalia kwa siku zilizopita kwamba sadaka ni moja ya kitu kinachompa Mungu nguvu na utukufu katikati ya watu wake. Mungu hahitaji nguvu na utukufu mbinguni. Mungu anahitaji kuwa na nguvu na utukufu katikati ya watu wake. Na watu wake ndio wanaoleta hicho kitu. Sisi ndio tunaosababisha. Mungu atakuwa na nguvu na utukufu kiasi gani inategemeana na sisi tumeplay kwenye nafasi yetu kwa kiasi gani. Na moja ya vitu vinavyoweza kuattract uwepo wa Mungu na nguvu zake ni pamoja na utoaji sadaka, na sio utoaji tu wa kawaida. Haleluya. Na ndio maana yale maeneo ya muhimu sana kiroho yana vita sana kuyatekeleza. Yana vita sana. Kwa sababu shetani anajua kwamba tukiadvance vizuri sana kwenye hayo maeneo, hakuna mahali anaweza akatukamata. Tutakuwa juu sana, kinyume cha kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo la sadaka nilishaongelea. Kwa hiyo ni jukumu lako kama mwanafunzi mzuri darasani kuendelea kuyafanya yale ambayo Mungu ameshanena na wewe. Amen. Sasa tuko kwenye hicho kipengele cha muabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Ndicho kipengele tunaenda nacho sasa. Muabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana akinijalia neema hapa mbele, nitazungumza na wewe juu ya aina ya ibada na kuabudu kunakomgusa Mungu. Sio kila aina ya ibada inamgusa Mungu. Kuna mambo zaidi ya 4 ambayo yanahitaji yawe ndani ya muabudu ili ibada yake imguse Mungu. Ibada inaweza ikawagusa watu lakini isimguse Mungu. Na hatutakiwi ibada ya kumwagusa tu watu. Tunatakiwa tufanye ibada ambayo inaigusa mbingu, na mbingu inakuja inagusa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo tutajifunza juu ya namna kuu 3 za kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu. Ndani ya kuabudu kuna nyimbo za sifa au za kuchangamka, na kuna nyimbo za polepole. Kuna nyimbo za kuchangamka zinaitwa nyimbo za sifa, na kuna nyimbo za polepole zinaitwa nyimbo za kuabudu. Lakini pia kule ndani ya hizo nyimbo kuna nyimbo ambazo zina msifu na kumwabudu Mungu, na kuna nyimbo ni za kwetu za kutusaidia kutiana moyo na kujifariji au kutoa maonyo. Kutoa maonyo ni nyimbo, hata kama ni nyimbo za kuabudu. Kwa mfano, kuna nyimbo zingine ni maombi. Tunapoabudu tukiwa tumeinua mikono tumezama, tunasema niguse tena. Pale uabudu, pale unaomba.
Haleluya. Pale unaona muomba Mungu aje kwako akuguse. Lakini unajua wakati ukiimba unaimba pole pole. Ambazo sasa muimbaji wakati akiimba anafikiri anaimba wimbo wa kuabudu. Huimbi wimbo wa kuabudu. Na kuna nyimbo zingine wakati tukiimba zile nyimbo ni za kwetu za kushambulia malango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Kwa hiyo hata wakati mkiimba waimbaji ni vizuri muweze kutofautisha ni nyimbo zipi tunalenga kumwabudu Mungu na ni nyimbo zipi tunalenga kumsifu Mungu na ni nyimbo zipi za kutiana moyo sisi kwa sisi, ni nyimbo zipi ambazo ndani yake zina maombi tunataka Mungu atujilie, na ni nyimbo zipi za kushambulia malango ya kuzimu sasa kimbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Haleluya. Sasa tunataka kuangalia namna kuu tatu za kusifu na kumwabudu Mungu. Kitu cha kwanza ninachotaka ujue ni hiki. Mara nyingi kanuni na taratibu za kimungu anataka mwanadamu afanye kitu kabla ya hajafanya kitu kwa mwanadamu. Shika hilo siku zote. Kama utajua hilo, kuna mahali hautafika vizuri na Mungu. Hiyo ni kanuni ya Mungu, ni kanuni ya Mungu. Kabla Mungu hajafanya kitu kwa mtu, huyo mtu Mungu humsukuma afanye kitu kwanza kwa Mungu. Na akishafanya kile kitu kwa Mungu, Mungu hufanya kile anachotaka kufanya kwa huyo mtu. Mungu asifiwe. Kabla hatujaenda kwenye kipengele chenyewe, wacha nisungumze nawe kidogo. Wacha tuongee kidogo. Haleluya. Ukisoma Biblia, Biblia inasema nawapenda wale wanipenda. Unajua maana yake? Anasema nataka unipende ili na mimi nikuonyeshe upendo wangu. Hiyo ni Mithali 8:17. Nawapenda wale wanipendao. Maana yake anasema ukinipenda na mimi nakupenda. Elewa, Mungu ana upendo kwa kila mtu, lakini kuna upendo ambao ni wa ziada. Upendo wa ziada hauko kwa kila mtu. Vinginevyo asingesema nawapenda wale wanipendao. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kuna vitu ukimfanyia Mungu unakuza upendo wake kwako, kiasi ambacho Mungu anaonyesha upendo kwako kuliko kwa mtu mwingine. Sio kwa sababu amekupendelea, kwa sababu kuna kitu umefanya pia kuliko mtu mwingine. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Haleluya. Lakini pia ukisoma Biblia, kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30, Mungu anaongea na kuhani Eli. Anasema nitamheshimu anayeniheshimu. Kwa lugha nyingine, Mungu anakupa heshima kwa kiwango unampa Mungu heshima. Hebu tusome hapo kidogo. Kuna vitu Mungu anatarajia kwanza kwako kabla hajafunua vya kwake. Niko kwenye hicho kipengele, mpeni Mungu utukufu na nguvu. Kwamba ili Mungu afunue vya upande wake, kuna vitu kwanza anatarajia kutoka kwetu kama watoto. Ndio maana kwenye Zaburi anasema mpeni Bwana enyi wana wa Mungu. Maana yake anaongea na familia yake iliyoko duniani. Anasema wanangu, kuna vitu natarajia kutoka kwenu kama baba. Nipeni nguvu na utukufu. Nipeni nguvu na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata kitabu cha Samueli sura ya 2 ule mstari wa 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Ndio kitu nataka uone.
Anasema kwa maana wao wanaoniheshimu tafanya nini? Tawaheshimu. Kwa lugha nyingine, Mungu anataka heshima kwetu kabla hajafunua heshima yake. Mungu wetu asifiwe. Mungu hufunua heshima kwa viwango vikubwa sana mahala ambapo anaheshimika. Na ndio maana ukishaingia kwenye ule mlango kuingia hapa ndani, hebu badilika kufikiri kwako. Elewa umemkaribia Mungu, hujakaribia mbele za wanadamu. Umemkaribia Mungu, muonyeshe heshima inayompasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiwango cha heshima tutakachokionyesha, kiwango hicho Mungu atarejesha kwetu na yeye kutuheshimu. Na ndio maana sio kila madhabahu Mungu anaziheshimu, hata kama zinataja jina lake. Kiwango Mungu anaheshimiwa ndicho kiwango Mungu atajifunua kwa heshima yake. Ukitaka Mungu akuheshimu, mheshimu kwanza. Wewe tafuta heshima kubwa kwa Mungu wakati wewe huna kitu chochote kinachoonyesha heshima kwa huyo Mungu. Mungu yuko kwako vile ulivyo kwake. Umesikia hiyo sentence? Sema, Mungu yuko kwangu vile nilivyo kwake. Kiwango unamheshimu Mungu ndicho kiwango Mungu atarudisha hiyo heshima kwako. Anamwambia Kornelio, nyumba yako imenipotezea heshima, na mimi nimeondoa heshima juu ya nyumba yako. Anamwambia nitamheshimu anayeniheshimu. Ili uweze kutembea na heshima ya Mungu kila mahali, jifunze kumheshimu Mungu pia kila mahali. Hata katikati ya marafiki zako mheshimu Mungu, katikati kazini kule mheshimu Mungu. Daniel alimheshimu Mungu hata katikati ya wapagani wasiotaka kumheshimu Mungu wake, aliamua kumheshimu Mungu wake. Angalia kiwango Mungu alimheshimisha. Kila mtu alijua kuna mtu anaitwa Daniel. Mordekai aliamua kumheshimu Mungu kwenye utawala wa Ahasuero, mahala ambapo alikuwa mtu mmoja katili sana anaitwa Haman. Alitaka kila mtu asujudu mbele zake. Mordekai akasema no, na mheshimu Mungu hapa kazini. Hakuna mtu nitamsujudia, simsujudi mtu. Taheshimu kila mtu lakini siwezi kumsujudia. Najua kile kitu kilimkera sana Haman. Alitafuta kila namna amuue. Mpendwa, kama unamheshimu Mungu, wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Mungu anakuhifadhi kwa neema yake. Hata kama watashindana na wewe kwa namna gani, hakuna mtu anayeweza kuondoa uhai wako. Haijalishi wataenda wapi. Wataenda kila mahali. Mwisho watakuita mchawi kwa sababu wamekushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata walipotaka kumngoa madarakani, wakataka kumsingizia cha kumsingizia, Mungu alijitokeza. Walitunga hata sheria zingine za uongo, lengo tu kumbana Daniel. Lakini unajua huwezi kumbana mtu anayeheshimiwa Bwana. Kwa kadri unavyombana ndivyo anavyotanuka. Kwa kadri unavyotaka kumbana ndivyo anavyoinuka. Huwezi kupoteza heshima ya mwenye heshima. Salimia mwenzako, mwambie huwezi funika heshima yangu na blanketi. Blanketi litaungua na heshima itaendelea. Ndio maana mheshimu Mungu katikati ya marafiki zako. Mheshimu Mungu, acha kumweka Yesu mfukoni ukiwa katikati ya watu wengine. Mweke Yesu bayana. Mweke Yesu bayana. Wacha kazini wajue wewe ni bosi uliookoka, wewe ni mtu uliookoka uko hapo kazini. Wacha bosi wako ajue kwamba una Yesu. Wacha bosi wako ajue maisha yako na Yesu yakoje. Usimweke Yesu mfukoni. Mheshimishe mbele za watu, naye atakuheshimisha mbele zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri unavyomheshimisha Mungu ndivyo Mungu atakavyokuheshimisha. Hiyo ni Biblia imesema, na waheshimu wanaoniheshimu. Haleluya. Lakini anaendelea kusema, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa sio kitu. Sasa unajua kuna watu wanataka wawe kitu lakini hawana heshima kwa Mungu. Mungu naye atakuhesabu kuwa sio kitu. Naelewa Mungu akisha kuhesabu kuwa sio kitu, hakuna mwingine wa kukufanya kuwa kitu. Ndio maana ni vizuri ugombane na watu, Mungu atakutetea. Ukigombana na Mungu hakuna mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema wewe sio kitu, nenda nchi yoyote utakuwa sio kitu. Mungu akishasema wewe ni kitu,
Nenda kijiji chochote, mji wowote, utakuwa kitu. Anayesababisha mtu awe alivyo ni neema ya Mungu anayoiachilia juu yake. Mungu akiondoa neema juu yako, utakuwa Nebukadneza unayekula majani wakati ulikuwa unakula vya ikulu. Najua Nebukadneza alifikiri yuko pale kwa sababu wanadamu wamemweka. Hata kama uko kwenye kiti na umewekwa, elewa Mungu yuko nyuma ya hicho kiti. Ukimkosea anaweza akakipindua tu hivi. Mungu asifiwe. Hivi ulishawahi kuona mtu anaheshimika dunia nzima anaitwa Nebukadneza? Sio kwamba alishushwa kwenda kuwa hata balozi wa nyumba 10, alishushwa kwenda kuwa mnyama. Miaka 7 anakula majani. Ili ajue kile kitu alikuwa anakikalia kwa heshima ya Mungu. Msalimie mwenzako, mwambie mheshimu Mungu na Mungu atakuheshimu katikati ya watu. Nebukadneza alipopoteza heshima ya Mungu mbele za watu, Mungu naye alimpotezea heshima mbele za watu. Hivi kila mtu anajua wewe umeenda kula majani. Hivi ni dharau ya aina gani? Hata ukirudi kila mtu anajua kwamba mfalme ameokotwa akiwa kama sijui mnyama gani. Hajakata kucha miaka 7, hajanyoa nywele miaka 7, hajaoga miaka 7. Ukiona unaka heshima kidogo, nyenyekea zaidi ili upewe heshima zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu nataka uone kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 7 na 10. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kuna vitu ukimpa Bwana, Mungu anakurejeshea hivyo hivyo. Ukimpenda Mungu anakupenda, ukimheshimu Mungu anakuheshimu. Ukimuinua atakuinua. Ukimdharau anakufanya sio kitu. Haleluya. Na ndio maana ikifika wakati wa maamuzi kwamba usimame na nani usisimame naye, kama hilo jambo linamweka Mungu na mtu, kaa upande wa Mungu. Hata kama wanadamu watafanya cha kufanya, ukikaa upande wa Mungu, Mungu atawakunja ili wawe vile Mungu anataka wawe kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego waliamua kukaa upande wa Mungu. Wanadamu wote waliwaona kama kituko, lakini baada ya muda walijua wao ni wakina nani katika ile serikali, yani Nebukadneza. Mungu aliwaheshimisha. Msalimie mwenzako, mwambie kaa upande wa Bwana siku zote. Yes. Kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 7 na 10. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mungu kuna vitu anatarajia kutoka kwetu. Sio sisi ndio tunatarajia kutoka kwake. Na yeye akikutana na sisi anasema najua hayo na matarajio kutoka kwako. Na mimi namwambia Mungu na mimi natarajia kutoka kwako. Anasema wewe ndio unaanza. Sasa unajua kuna watu wanasema namsubiri Bwana. Na Bwana naye amekuja hapa anasema nakusubiri wewe. Anza wewe alafu uone vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Amen. Okay. Hicho kitabu cha Injili ya Yohana 4:7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu? Mimi ni mwanamke Msamaria. Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Angalia mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungemuomba yeye naye angekupa maji yaliyo hai. Hapa kuna neno linaloitwa kupeana maji. Yesu ana maji na anataka maji.
Jamani, kuna mtu anaongea na Yesu ana nini? Ana maji. Na yeye anataka nini? Anamwambia mwanamke Msamaria, naomba nipe maji. Yule mwanamke anajua akamkaushia. Kwa lugha ya leo akamkaushia. Akamwambia, Bwana wewe sisi na nyie Bwana huwa tuchangamani. Yesu akamwambia, ungejua nimebeba nini kwa ajili yako, ungenipa haraka hicho cha kwako. Na ngoja nikwambie, kama ni msomaji wa Biblia, nilichokuja kugundua kama vile Yesu alikuwa hataki maji. Kwa sababu ukisoma ile sura yote, baada ya mazungumzo ya Yesu na yule mwanamke, na yule mwanamke akatambua kile ambacho Yesu anacho, na akaamua kupokea yale maji Yesu alionayo. Hakuna mahali Yesu alikunywa maji tena. Umeelewa kitu nimesema? Soma pale kama utaona mahali Yesu alichotewa maji akanywa. Waliishia kwenye mabishano mpaka walipofikia mwafaka. Baada ya kufikia mwafaka, yule mwanamke tena hakuweka chombo kisimani, alitoka pale akaenda kwa mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amebeba maji ya huyu mwanamke, lakini kabla hajampa anamwambia, na mimi nataka maji kwako. Wewe nikwambie, kile unampa Bwana ndicho Bwana atakurudishia. Kama ukitoa maji utapewa maji, ukitoa chakula utapewa chakula, ukitoa mavazi utapewa mavazi, ukitoa hela utarudishiwa hela. Kile unanyoosha ndicho unapokea. Kuna mtu ninaongea naye. Nachotaka ni uone ni hilo neno, nipeni nguvu na utukufu. Kwa sababu na yeye anataka kutupa nguvu na utukufu. Ili atupe nguvu na utukufu, lazima tutangulie kumpa kwanza nguvu na utukufu. Na kiwango unampa ndicho kiwango atatoa. Kanisa, ninaongea na mtu mmoja nafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja sasa tuangalie namna 3 za kusifu na kuabudu. Nimekwambia sio kila kusifu ni kusifu. Sio kila nyimbo za kuchangamka ni kusifu. Jipe moyo utashinda. Unajua ule ni wimbo wa kuchangamka, lakini huo wimbo ukiimba mpaka ukiisha hakuna mahali Mungu amepata sifa. Hiyo ni namna ya kumpa mtu moyo asonge mbele mahali ambapo anaona kama giza mbele yake. Kwa hiyo ni wimbo wa kumchangamsha mtu aliyekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna vitu Mungu alikuwa ananifundisha, nataka niongee na wewe, alafu tutaviingiza kwenye matendo. Umuhimu wa kuimba na kusifu asubuhi. Msalimie mwenzako, mwambie ukiamka asubuhi una wimbo wote unaimba. Na wakati unapoimba asubuhi na mapema, unaandaa siku yako katika uwepo wa Bwana asubuhi na mapema. Mungu asifiwe. Watu wengi wakiamka asubuhi na mapema wanaomba. Mungu ana watu wachache wakiamka asubuhi na mapema wanaimba. Kila mtu akiamka asubuhi na mapema, morning glory yake ni kuomba. Morning glory sio kuomba, ni kumhudumia Bwana. Ndio maana inaitwa morning glory. Maana yake ni asubuhi ya utukufu. Utukufu kwa nani? Utukufu kwa Bwana. Mungu asifiwe. Haleluya. Okay, Zaburi ya 5. Zaburi ya 5. Unapoanza kusifu asubuhi na mapema, kusifu asubuhi na mapema au kuabudu asubuhi na mapema, unaleta uwepo wa Mungu katika siku hiyo nzima unayoiendea. Ni namna ya kuleta uwepo wa Mungu katika siku nzima unayoiendea. Jamani, naongea na mtu. Anasema hivi, Bwana
asubuhi utasikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. 57 mstari wa 7 na 8. Zaburi ya 57 mstari wa 7 na 8. Asubuhi na mapema. Sema asubuhi na mapema. Sema asubuhi na mapema. Iko siri kubwa sana unapoanza ratiba yako asubuhi na mapema na Bwana. Iko siri kubwa sana. Zaburi ya 57 mstari ule wa 7 na 8. Ee Mungu, moyo wangu udhabiti, moyo wangu udhabiti. Nitaimba zaburi. Amka utukufu wangu, amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema moyo wangu udhabiti, nitaimba zaburi. Sasa unajua yule jamaa alikuwa anaweza kupiga na vyombo. Kwa hiyo mstari wa 8 anazungumza juu ya kuamka na kupiga kinubi, kinanda na kinubi. Halafu anasema nitaamka alfajiri. Maana yake ni alfajiri sio ya kuamka kuomba, ya kuamka kusifu au kuimba mbele za Bwana. Mungu wetu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. 59:16. Anasema nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliye ngome yangu na makimbilio siku ya shida yangu. Anazungumza juu ya kuimba asubuhi. Biblia imeweka wazi, kuna kuimba asubuhi na kuna kuomba asubuhi. Vyote vinafanyika, vyote ni sawa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tu kwenye kipengele cha kumfanyia Mungu ibada, ni juu ya namna ni vema na ya kupendeza mbele za Bwana kuamka asubuhi na mapema kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Ni zaidi ya kuikabidhi siku yako kwa Bwana. Ni kama unamhudumia kwanza Bwana. Ukimaliza kumhudumia unamwambia Bwana, sasa nakupa siku yangu uitawale. Elewa Biblia kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 22 mstari wa 3, Biblia inasema Mungu hukaa juu ya sifa za watu wake. Mungu juu ya sifa za Israeli. Na kama Mungu anakaa juu ya sifa za Israeli, unapoanza kumsifu asubuhi na mapema, ni kama unamleta Mungu awe juu ya sifa unazompa. Na elewa, hawezi kukaa juu ya sifa asikae juu yako wewe mtoa sifa. Kwa lugha nyingine ni kama unakaribisha uwepo wa Mungu uweze kutembea na wewe kwa siku nzima. Kwa siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Okay, namna 3 za kusifu na kuabudu. Namna ya kwanza, msifu Mungu vile alivyo. Namna ya kwanza, msifu Mungu vile alivyo. Sikiliza vizuri sasa, maana hiyo ndio topic. Kwingine kwa tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye hiyo topic. Msifu Mungu kwa kile alivyo, kwa kile alivyo au kwa vile alivyo. Najua watu wengi sana wanamsifu Mungu kwa sababu kuna kitu Mungu amewatendea. Mungu awe ametenda, hajatenda, anastahili sifa. Msifu Mungu kwa kile alivyo. Mungu anastahili kusifiwa na kila kiumbe chake. Kiwe ni kigonjwa au kiwe ni kizima. Saa ya sifa kinatakiwa kimpe Mungu sifa. Ninaongea na mtu ninafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, kitabu kile cha Zaburi ya 150. Ni haki ya kila mtu kumsifu Bwana. Ni haki yake. Sifa ni fungu la Mungu kwa kila kiumbe chake alichokiumba. Viumbe vingine hatujui huwa vinasifuje, maana huwa tusikii maneno yao. Lakini nataka nikwambie, ungeweza kusikia maneno ya ndege na maneno ya wanyama wengine. Nafikiri zile sauti wakiimba huwa zinatoaga maneno ya sifa kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imeweka wazi sana kwamba sifa
za Mungu zinaweza zikatoka kwenye viumbe mbalimbali. Kwenye viumbe mbalimbali. Kila kitu kinastahili kumsifu Bwana. Msifu Bwana vile alivyo kwako, vile alivyo. Hawe amekufanyia hajakufanyia, msifu Bwana. Mungu asifiwe. Hata kama uko pagumu namna gani, msifu Bwana. Siri ya kutoka pagumu sana ni kumleta Mungu. Na Mungu ukaa juu ya sifa za watu wake. Kwa kadri unavyosifu, uwepo wa Mungu unafungua mlango mahali ambapo mlango ulikuwa umefunga na una namna ya kufungua. Yesu atukuzwe. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50. Hebu sema, Bwana Yesu nipe kuelewa. Sema, shetani utazuia kuelewa. Haleluya. Biblia inasema kwenye huo mstari wa 6, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Naomba wenye pumzi watu wanipungie mkono. Msalimie mwenzako, mwambie, mbona leo hujasifu vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi afanye nini? Amsifu Bwana. Yaani ili mradi Mungu amekupa pumzi yake, dai lake kubwa kwako ni kusifu. Yaani tarajio la Mungu kwa kila mwenye pumzi ni kuona anaweza akamhudumia kwa sifa. Kila mwenye pumzi. Kwa lugha nyingine, Mungu aliweka pumzi ya mwanadamu ili iwe sifa mbele zake. Ndio sababu ya Mungu kuweka pumzi. Muda ungalipo duniani, kitu Mungu anatarajia mojawapo kwako ni kumsifu. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Alafu anasema haleluya. Sifa za Mungu ni kwa kila kiumbe. Zaburi ya 148 mstari wa kwanza. Kuna mtu ninaongea naye. Msalimie mwenzako, mwambie tarajio kubwa la Mungu kwenye maisha yako ni kuona unamsifu. Unajua unaweza kusema, mtumishi mimi hata sijui kuimba. Imba sauti yoyote. Haleluya. Imba sauti yoyote. Ngoja nikwambie, sauti zitawapa shida wanadamu wanaokusikiliza. Hazimpi Mungu shida kule mbinguni. Yesu ndo aliweka hiyo bezi. Imba hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatamani kila mwenye pumzi afanye nini? Amsifu. Kila mwenye pumzi amsifu. Hiyo inatokana na kumsifu Mungu vile alivyo. Vile alivyo. Wewe nikwambie, sio kila saa kwa kila mwenye pumzi ana raha. Kwa hiyo anaposema kila mwenye pumzi na amsifu Mungu, maana yake anatakiwa amsifu Mungu iwe yuko kwenye mazingira mazuri au yuko kwenye mazingira magumu, lakini kitu Mungu anadai kwake amsifu. Sasa hii inatokana na kumsifu Mungu vile alivyo. Kwamba vile alivyo anastahili sifa kwa viumbe vyake. Ngoja tusome hiyo Zaburi ya 148. Anasema haleluya, msifu Bwana kutoka mbinguni. Msifu Bwana kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Tutakapojifunza juu ya uimbaji unaomgusa Mungu, nitaongea na wewe tunamsifuje Bwana kutoka mbinguni wakati tuko duniani. Ndio utajua sio kila sifa ni sifa. Kama sifa haziwezi kugusa mbingu, hizo sio sifa. Mungu asifiwe. Anasema haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni. Msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika zake wote. Msifuni majeshi yake yote. Msifuni jua na mwezi. Ulishawahi kuona jua na mwezi vinaimba? Sema msifuni jua na mwezi. Sema tena msifuni jua na mwezi. Yeye anasema msifuni nyota zote zenye mwanga. Msifuni enyi mbingu za mbingu.
enyi maji yaliyoko juu ya mbingu, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Ameviratibisha hata milele na milele, ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi. Angalia, anaongea mpaka nyangumi na vilindi vyote. Moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo na wadhoruba ulitendao neno lake. Milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mabawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote duniani, vijana waume na wanawali, wazee na watoto, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake juu ya nchi na mbingu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nachotaka uone ni kwamba Mungu ameumba kila kitu kwa lengo moja, vimsifu. Hata vile ambavyo wewe hujui kwamba vinaweza vikamsifu Bwana, Mungu ameweka vimsifu. Amesema ameweka nyota, ameweka jua, ameweka mwezi, ameweka mito, ameweka wanyama, ameweka mimea, ameweka wafalme, ameweka kila kitu kwa lengo kwamba vimsifu. Haleluya. Sababu ya Mungu kuweka uumbaji wake ni ili uumbaji wake utangaze sifa zake. Sasa hivi viumbe vinasifuje na hivi vitu vingine vinasifuje? Yeye ndio anayejua, maana yeye ndio ameviweka. Sisi tunaweza tukajua tunasifuje kwa sababu tunatoa sauti. Hivi vingine havitoi sauti, lakini anajua anapokea nini anapovitazama. Mungu wetu asifiwe. Lazima vinywa vyetu kama wana wa Mungu viwe vimejaa sifa za Bwana. Salimia jirani yako, mwambie kinywa chako na kijae sifa za Bwana. Mungu asifiwe. Haleluya. Tunaongea kwa nini kanisa ni dhaifu? Kwa nini kanisa nguvu za Mungu hazionekani? Kwa nini kanisa linakusanyika utukufu wa Mungu ni mdogo? Kuna vitu hatujafanya kwa Mungu ipasavyo. Na mojawapo ya kitu ambacho tumepoa sana ni sifa. Saa nyingine watu hawaoni uimbaji kama eneo la muhimu la ibada. Hata saa ya kusifu hawajisikii sana kusifu. Nataka nikwambie ndilo eneo, ndio kiini cha moyo wa Mungu. Hapo ndipo Mungu ameweka kiini cha moyo wake. Tunapompa Mungu sifa ni kama tunautekenya moyo wake kwa furaha. Kwa sababu hiyo ndio sababu ya kuweka viumbe vyake vyote, lengo vimsifu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe ukinyamaza, Mungu ana vitu vingi sana vinavyomsifia. Huwa anawaza sana kama Mungu ameweka kila kiumbe na vitu vingine ambavyo hata havina uhai kwa lengo la kumsifu. Halafu kule mbinguni kuna malaika wangapi, maserafi, makerubi, kuna viumbe vingapi vya kiroho viko mbinguni, vyote vinapiga sifa mbele za Bwana. Halafu Mungu anakuja kwa Mathayo, anataka sifa ya Mathayo. Kipi Mungu amepungua? Mpendwa, Mungu anapotaka kukushirikisha upendo wake, anatamani na wewe umshirikishe upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie msifu Mungu vile alivyo. Moja ya kitu ambacho kinapendeza sana mbele za Bwana ni kusifu. Haleluya. Na najua ndio maana leo nimechelewa kidogo ili tuvute sifa. Kwa sababu kuna watu wanakaa mkao wa neno tu. Mkao wa neno. Tumisha nasimama saa ngapi? Kuna siku tutakuwa ni kinumbwe cha sifa tu hapa. Hakuna neno, ni sifa. Ni sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili Mungu akiangalia hivi ni madhabahu ipi niwe ninakaa sana, aseme hapa na ni moja wapo kati ya madhabahu zilizoko duniani. Hapa ninashiba. Fiki mara asema hapa ninashiba Bwana, hapa ninashiba. Hapa kuna heshima napokea. Haleluya.
Ngoja nikwambie, kila hoteli ina mapishi yake. Na ndio maana kuna hoteli nyingine ukishaonja mapishi yake, wewe ndio hoteli nyingine unakaa hapo hapo. Wacha Mungu aone moja ya hoteli ya kula. Mungu asifiwe. Na waimbaji mwe wabunifu kila siku. Si unajua ubunifu ni kitu cha muhimu katika kuboresha kitu. Kama una ubunifu utabaki na hicho hicho, na unajua kibaki na hicho hicho watu wanakuwa wameshakizoea. Naelewa mtu akizoea chakula chako hawezi kuendelea tena. Lazima utafute namna ya hata kama utaweka kitu kidogo tu hivi kinaongeza ladha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kuona namna wa Japani wanavyocheza na sisi? Wanatengeneza VX, wanaweka kitu kidogo tu alafu wanasema ni new model. Wanaweka hiki ni new model. Na kila akiweka hiki kinakuvutia kununua tena. Simu ni Samsung hiyo, lakini kuna kitu wanaongeza kidogo ili kuvutia soko. Na sisi tu wabunifu kwenye ibada, kuna vitu tunamuongezea Mungu. Mungu anasema leo nimepata tena kitu kipya ambacho sikukipata Jumapili iliyopita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana hatutaki kumsifu Mungu kwa mazoea. Tunataka kumsifu Mungu katika roho na kweli. Ili roho atupe ubunifu kwamba leo pale mbinguni tunatakiwa tumhudumieje. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu ninaongea naye. Sema kusifu ni kunapendeza sana. Zaburi ya 147 mstari wa kwanza. Amen. Wamsifu Bwana. Mungu asifiwe. Njoo ibadani na kiu ya kusifu. Na unajua ukishajengewa kiu ya kusifu, yani ukifika ibadani usiposifu unajisikia kama hujaabudu siku hiyo. Yani kuna kitu kabisa unasikia kama vile kimepungua ndani yako. Kumbe ni kwa sababu tu hujamhudumia Bwana. Mungu akupe moyo huo katika jina la Yesu. Anasema haleluya, msifuni Bwana. Maana ni vyema kumuimbia Mungu wetu. Maana kwa pendeza kusifu ni kuzuri. Sema kusifu ni kuzuri. Sema tena kusifu ni kuzuri. Tena kwa pendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maana ni namna ya kwanza kwa nini tumsifu Mungu. Ni kumsifu Mungu kwa vile alivyo. Namna ya pili. Namna ya pili. Msifu Mungu kama silaha. Msifu Mungu kama silaha. Sifa zinapokwenda mbele za Bwana, huwa kusifu kunageuka kuwa silaha ya adui. Msifu Bwana kama silaha. Ndio maana kati ya kitu shetani pia hapendi ni sifa. Kati ya kitu kinachomchanganya shetani kule kuzimu ni sawa watu wamesifu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa zinamleta Mungu kwenye kambi ya adui. Na adui anaweza akapigwa sana. Mungu asifiwe. Ndio maana wakati umetaitiwa, wakati mambo ni magumu, ruhusu moyo wako kusifu. Saa nyingine unajua nafsi inaweza ikakataa kabisa, lakini isemeshe kama Daudi kwamba nafsi yangu kwa nini kuinama? Utakuja kumsifu Bwana. Najua maana yake ni kama ilikuwa nasema mimi sitaki kusifu, anawaambia utasifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa nafsi inagoma. Inasema huyu Mungu nimesifu mara ngapi, mbona bado mambo yako hivi? Lazima uisemeshe, umwambie simsifu kwa sababu amenifanyia, na msifu kwa sababu ndivyo alivyo. Nitaendelea kumsifu mpaka nafsi yako ikae kwenye laini ya kusifu. Haleluya. Okay. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Kusifu kwa namna ya sifa kuwa silaha. Sifa inaweza ikawa silaha na ikambomoa ibilisi kweli. Na ikambomoa ibilisi kweli.
Na ndio maana saa nyingine shetani anataka tusifu na kuabudu kwa namna ya kawaida ili kukwepa mashambulizi yetu na silaha zetu katika ulimwengu wa roho zisimuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, naongea na mtu au tu? Ni kama unaitikia amina ya unyonge. Msalimie Bwana, msalimie jirani yako, mwambie msifu Bwana. Mambo ya Nyakati sura ya 20. Mstari ni ule wa 20 mpaka wa 25. Kusifu kwa namna ambavyo sifa zinageuka kuwa silaha, kukusaidia kwenye vita na kukutoa mahali pagumu, mahali ambapo usingeweza kutoka. Kuna saa unaweza ukawa mahali pagumu, na kuna saa ambayo unaona mbele ni shida, kulia ni shida, kushoto ni shida, na ukiangalia nyuma pia kurudi ni shida. Huko katikati, huko njia panda na ujui nini cha kufanya. Anza kumsifu Bwana. Ghafla uwepo wa Mungu utakuja hapo, na uwepo wa Mungu ukija utashangaa hiyo vita itakavyonyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hutajua maadui wametawanyikia wapi. Kuomba kunamfanya shetani pia apate shida, na kusifu kunamfanya pia shetani apate shida. Sote ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sifa zinaleta uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu huwa unaleta utetezi. Sema sifa huwa zinaleta uwepo wa Mungu, na ndani ya uwepo wa Mungu kuna utetezi wetu. Mungu anapokuja, anakuja pia kwa lengo la kukutetea. Biblia inasema kwenye hicho kitabu, anasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wetu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale waliomwimbia Bwana na kusifu katika uzuri wa utakatifu. Walitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Angalia, walitoka mbele ya jeshi, maana yake ilikuwa ni vita. Sasa vita siku zote wanaotangulia ni nini? Ni jeshi. Lakini siku hii sio jeshi litangulia, waimbaji walitangulia mbele ya jeshi. Walitoka wakakaa mbele ya jeshi. Maana yake walikuwa hawaimbi kama waimbaji, walikuwa wanaimba kama jeshi la Bwana. Walikuwa hawaimbi kama nyimbo za kawaida, walikuwa wanaimba uimbaji kama silaha. Kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Ndio maana walitangulia mbele ya jeshi. Kwa lugha nyingine, kama walikuwa wanasema, leo sisi waimbaji ndio tunapigana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama alisema, ninyi wenye silaha za kawaida leo nyamazeni, alafu muone silaha za kiroho zitakavyochakaza adui. Wakatangulia mbele ya jeshi. Mstari wa 22 anasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amu na wa Moabu na wa milima Seiri. Walikuja juu ya Yuda, nao wakapigwa, kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa milima ya Seiri kwa ulia mbali na kuharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzake. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia jangwani, wakatazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walianguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Unajua Mungu akipigana vita, adui akimbia hata mmoja. Hakuna aliyeokoka hata mmoja. Maana yake huwezi kumtoroka Mungu. Ungekuta ni jeshi la kawaida, wengine wangetoroka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeokoka hata mmoja, wote walikufa. Angalia mstari wa 25. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati ya wingi wa mali na mavazi
na johari za thamani walivyojichukulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua, wakawa na siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka uone. Nisikilize vizuri hapo. Kuna kitu nataka uone. Hawa waimbaji waliimba wakiwa mbali, lakini uimbaji wao ulienda moja kwa moja kwenye kambi ya adui kupiga. Zinaitwa silaha za masafa marefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, unaweza ukaimba ukiwa Arusha na ukaharibu vitu vilivyoko Mwanza. Unaweza ukaimba ukiwa Arusha ukaharibu vitu vilivyoko Mbeya. Unaweza ukaimba ukiwa Tanzania ukaharibu vitu vilivyoko Marekani. Sifa ni silaha ambayo ni ya masafa marefu. Hawakusubiri mpaka wafike kwenye kambi ya adui ndio waanze kuimba. Wao walianza kuimba kule kule walikokuwa. Najua wao wanaimba huku Mungu ameshashuka kambini kule. Kitu Mungu alichofanya, akawainulia wavizi yao. Saa Mungu akiwa kazini, chochote chaweza kumsaidia. Hata kama ni adui atamsaidia. Yani wana wa Amoni ghafla wakati wa hasira ya kupigana na watu wa Seiri, wakaenda Seiri, wakawapiga watu wa Seiri, wakawaua wote, hawakubaki mtu. Unajua walipomaliza kuwapiga watu wa Seiri, kuna roho nyingine ikawaingilia, wakaanza kujishambulia wao kwa wao. Kila mmoja anamwona mwenzake ni adui anampiga, anamwona mwenzake ni adui anampiga. Unajua wakakuta wameshambuliana kwa wao mpaka akabaki mmoja. Yule mmoja akasema, na mimi nikienda nitaenda kutoa taarifa gani? Akajipiga kisu au akajipiga akaangukia mkuki naye akafa. Wana wa Israeli wanaenda ili wakaone Bwana atawapiganiaje. Badala ya kuona Bwana anapigana, wakakuta maiti zimejipanga hivi. Mungu amemaliza kazi. Unajua walichoishia ni kuokota nyara. Nyara siku 3 wanakusanya tu. Mpendo, inawezekana kuna mahali unapita na unataka kukata tamaa. Naomba usikate tamaa. Ziko nyara zako kwenye kambi ya adui. Wewe anza kumtukuza na kumsifu Bwana. Katikati ya kusifu, Mungu atakugawia nyara. Kuna vitu Mungu ataachilia vikufikie. Sio tu kwamba Mungu alipigana vita vyao. Pia walipewa nyara za maadui zao, ambazo walipofika wao ni kukusanya tu. Ni kukusanya tu vitu vya thamani, ni kukusanya tu. Walikusanya vile ambavyo wa Moabu na wa Amoni walikuja navyo, na wakakusanya vile vya mlima Seiri ambao wenyeji walikuwa wanavimiliki, wakakusanya vyote vikawa vya kwao, kwa sababu hakuna hata mtu aliye hai hata mmoja. Wanamwachia nani? Walitoka na ng'ombe, wakatoka na kondoo, wakatoka na madini, wakatoka na vitu vingine. Ni kama wanaswaga tu, hakuna wa kuwazuia. Inawezekana kuna namna umezuiliwa, lakini nataka nikwambie, hebu muinulie Bwana sifa kutoka patakatifu pake, uone kitu Mungu atakachokufanyia, uone Mungu anavyokwenda kukushangaza. Inawezekana kuna maadui wamejipanga, wamesema hautaenda, wamesema hautavuka hapo, wamesema utakuwa hivyo hivyo. Mwambie Bwana, hapana, ninakuinulia sifa, uone Mungu atakavyowachakaza hao maadui, atakavyochakaza hao wachawi, atakavyochakaza hao ambao wameinuka kinyume chako ili kukukwamisha. Sema, sitakwamishwa. Haukwami. Nakwambia haukwami. Hata kama sasa umekwama, lakini sio utakwama milele. Kuna mahali Bwana anaenda kukutetea. Kuna mahali Bwana anaenda kukuvusha. Kuna namna mkono wa Mungu umenyooshwa kwa ajili yako. Piga kelele za shangwe. Washindanao na wewe wataonekana kuwa sio kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hawatakuwepo. Bwana wako akiinuka ameinuka, wala hakuna wa kumwambia akae mpaka ameimaliza vita yako. Piga tena kelele za shangwe. Kuna saa mataifa walikuwa hawajui Israeli wako na nani. Walikuwa wanaona tu Israeli kama kataifa fulani hivi, kako tu. Walikuwa wakichokoza ndio wanakujua, kumbe hao watu sio wa kawaida kama vile tunavyowaona. Nyuma yao kuna kitu kingine cha ziada kipo. Msalimie mwenzako, mwambie mimi siko peke yangu. Mwambie nyuma yangu yuko Mungu mkuu. Mbe Bwana
Bwana sifa, mpe Bwana sifa. Simama piga kelele. Simama piga kelele. Wale maadui zako wakaanguke. Piga kelele. Maadui zako kazini waanguke. Maadui zako kwenye biashara waanguke. Maadui wa huduma yako mwambie jirani yako, mwambie tumeachilia lile la masafa marefu. Hilo linaitwa la masafa marefu. Ni namna ya kufanya kuzimu itaharuki, maadui zako wataharuki. Watashindana lakini hawatashinda. Watajua Mungu wako anaishi. Hiyo kinasema Mungu anamsogeza adui, anamsogeza tu. Sogea tu. Atambamizia mahali ambapo akimbamiza hainuki tena. Anambamizia hapo. Haleluya. Naona ugumu ukiondolewa mbele yako katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume. Mahali penye sifa usifanye mchezo. Haleluya. Mungu ni Mungu wa ajabu. Anapopokea kutoka kwa watu wake, hujionyesha vile alivyo kwa ajili ya hawa watu. Hujionyesha vile alivyo. Najua Mungu akijionyesha vile alivyo, hakuna cha kusimama mbele yake tena. Hakuna cha kusimama. Mungu asifiwe. Uimbaji kama silaha. Ndicho kitu tunaangalia cha pili. Uimbaji ni kama silaha. Na sio silaha ya kawaida, ni silaha ikishuka hakuna cha kusimama. Hakuna cha kusimama. Kila kitu kina surrender. Na ndio maana wakati tukiimba, tuimbe kwa namna ambavyo hata kama kuna mawakala wa shetani katikati yetu wanachanganyikiwa. Network zao zinakata. Nyaya za kuzimu zinakata. Kule kuzimu wakitazama wanasema mbona watu waoni tena wale mawakala pale? Wameshadhibitiwa, hawawezi kuonekana kwa sababu Mungu wetu ameshuka na uwepo wake na network zao zimekata. Sema Bwana Yesu nitetee. Nami nitakusifu daima. Yes. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, sura 16 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Salimia mwenzako, mwambie usinisikilize sana nikiimba, maana nitatoka mahali ambapo hujatoka. Nitakwambia kitu kilichotokea. Wasikilizaji wote walibaki gerezani. Sina jambo, na watu wakifika ibadani hawataki kuimba. Hataki. Kama kweli Mungu alikuwa kwenye hizo sifa ili awatoe watu wake ambao waliimba, kuna mahali Mungu atawatoa ambao walikuwa wasikilizaji. Mungu asifiwe. Okay. Biblia inasema wengine walikuwa wakisikiliza. Angalia mstari wa 26. Ghafla pakawa na tetemeko kula nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Angalia mstari wa 27. Yule mlinzi wa gereza akaamka, maana yake alikuwa amelala. Akaamka
Naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhania kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, maana yake palikuwa giza. Kwa lugha nyingine hakujua ni nani ameimba, kulikuwa ni giza. Alafu hakusikia aliyeimba kwa sababu alikuwa amelala. Lakini angalia, alipoingia gerezani alitoa watu wawili tu. Wale wawili tu ndio waliwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu inaonekana kabisa kwamba hakujua kilichokuwa kinaendelea wakati huo, maana alizidiwa na usingizi yeye akalala. Na inaonekana wakati ule sijui kama umeme ulikuwepo, maana palikuwa giza. Na hawakuwasha umeme, walileta taa, maana yake taa zilikuwa ziko nje ya pale. Wafungwa walikuwa gizani. Kwa hiyo hakuna aliyejua nani ameimba. Lakini nataka nikwambie Mungu wa Paulo na Sila alikuwa pale na akajua nani amemgusa na nani hajamgusa. Na kwambia kitu ambacho Mungu alifanya, alikamata ufahamu wa mkuu wa gereza, akamnyokea moja kwa moja Paulo na Sila, akamwambia, ndugu, niambie nifanye nini? Halafu najua baada ya pale hakuna mahali Biblia inatuonyesha walirudi gerezani. Walienda kwa mkuu wa gereza, kutoka hapo wakafunguliwa wakaenda. Wafungwa wengine walibaki. Kwa sababu wakati wa kuimba wao walikuwa wanawatazama. Mpendwa, saa ukiwa mbele za Bwana usiwe mtazamaji, uwe mhudumiaji. Mhudumie Bwana. Na maana ukimhudumia Bwana, Bwana anaweza akakutana na wewe kwenye kona nzito sana, kwenye mahala ambapo walikuwa wamekudhibiti. Unajua Paulo na Sila walipokwisha kukamatwa, walifanywa vitu viwili. Walichapwa kwanza pale fimbo nyingi tu. Baada ya kuchapwa, Biblia inasema wakapelekwa gerezani, na kule gerezani wakafungwa gereza ndani ya gereza, chumba cha ndani. Kama ulishawahi kwenda gerezani, mfungwa akikosea akiwa gerezani anafungwa gereza ndani ya gereza. Wale wajeuri kuna mahali wanapachikwa tena. Paulo waliona kama mtu mmoja jeuri sana, wakamfunga gereza ndani ya gereza. Hata Petro unakumbuka kwamba alifungwa pia gereza ndani ya gereza. Alifungwa kwenye chumba cha ndani sana. Halafu wakawafunga mikono na miguu. Lakini unajua Mungu anapotokea hakuna cha kumshinda Mungu. Gereza lilifunguka, vifungo vya wafungwa wote vikalegea. Vyote vikalegea. Unajua yule jamaa anaangalia milango imefunguka. Sasa unajua ni giza, hajui hata kule ndani kama kuna mfungwa hata mmoja amesalia. Anataka kujichoma kisu. Paulo akasema, wewe acha tupo. Ili hakikisha akasema, leteni taa. Anaangalia wafungwa hivi, nani akimbia kwenye uwepo wa Bwana? Wafungwa wote wapo. Wamekaa tu pale, wenyewe wanashangaa nini kimetokea. Wanaojua nini kimetokea ni Paulo na Sila tu, ndio wanaojua nini kimetokea. Kwa sababu ni kama tu walisikia tetemeko. Mpendwa, Mungu wetu ni Mungu atishaye. Tetemeko. Sema, Mungu wangu ni Mungu atishaye. Tetemeko lilipotokea, Biblia inasema misingi katikisika. Na kufuli likasema, nani mwenye uwezo wa kuhimili huyu Mungu mkuu namna hii? Kufuli likasema, sisi tumeachia. Hao watu wako hatuwazuii tena. Mungu wa mbinguni na akakuondolee kile walichofunga mbele yako. Akafungua ule mlango uliozuiliwa mbele yako. Akaondoa lile kufuli waliloliweka kichawi. Na wakasema hautainuka. Bwana na akakuinue machoni pao kwa jina la Yesu. Haijalishi wamefunga na nini, hawawezi kufunga zaidi ya Mungu wako. Mungu atakupa mlango uliofunguliwa ambaye hakuna awezaye kufunga tena. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Mungu akifungua mlango anaondoka na bawaba zake. Na akakufanyia hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Lakini angalia, waliotoka ni wawili tu. Na walioimba ni wangapi? Wawili tu. Sasa kumhudumia Bwana, mhudumie Bwana. Ujui ni saa ngapi Mungu atakutana na wewe kwenye kona ipi. Amen. Okay, tukamalizie kile kitabu cha Yoshua 6. Uimbaji kama sala. Wakina Paulo na Sila walikuwa mahala ambapo wasingeweza kujitoa wenyewe. Kabisa wasingeweza kujitoa.
wasingeweza kujitoa. Lakini unajua ghafla walipoanza kumhudumia Bwana, Mungu alikuja akawatoa. Na Mungu na hakutoi pale ambapo huwezi kujitoa mwenyewe na umekaa hapo miaka ya kuhesabu. Dakika chache tunaenda kumsifu Bwana kwa kelele za shangwe, na Mungu wa mbinguni na akakuangalia na akakutoe, ukajikuta tu umeenda ng'ambo nyingine wala hujui umefikaje. Haleluya. Sema sifa ni silaha ya kumtoa mtu pale ambapo hawezi toka, na kumshindia vita ambayo alikuwa amepigana na alikuwa hana namna ya kutoka hapo tena. Yehoshafati alifika mahali akachanganyikiwa na ile vita. Alichofanya, wakaenda kwa Mungu kufunga na kuomba. Walipofunga na kuomba, Mungu hakuja kupigana, alikuja kuongea. Baada ya kuongea akamwambia sasa anzeni kusifu. Waliposifu ndio Mungu alikuja akapigana. Haleluya. Ukiona silaha moja haijajibu sawa sawa, geuza silaha ya pili. Kuna mtu ninaongea naye. Tumalizie hicho kitabu cha Yoshua. Hicho kipengele cha 3 tutajifunza siku nyingine kwa sababu ya muda wetu. Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6. Sifa kama silaha. Sifa kama silaha. Tunaenda kumbamiza shetani, na tutambamiza kikweli kweli. Haleluya. Okay. Mstari wa 12 mpaka ule wa 20 tutamalizia hapo. Kusifu kwa namna kuu 3. Moja, kumsifu Mungu vile alivyo, lakini pia kumsifu Mungu kwa nia ya kukupigania vita ulionayo, kwa lengo la Mungu kuingilia kati vita yako. Na unapoimba kwa lengo la Mungu kuingilia kati vita yako, unaimba uimbaji kama silaha. Unaimba uimbaji kama nini? Kama silaha. Mungu aitwa asifiwe. Sifa zako kwa Bwana zinakuwa kama silaha. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, na hao makuhani walichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 walichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Wakaendelea wakazipiga tarumbeta, na watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma walifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Siku ya pili wakazunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya kwa siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakazunguka mji vivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo wakazunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani wakazipiga tarumbeta. Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapa mji huu, na mji huo utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu waliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitoa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kuwekwa wakfu, nanyi hivyo mkafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kufadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya fedha na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Angalia mstari wa 20. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapa watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akaendea kukabili mbele, wakautoa huo mji. Kuna vitu viwili viko hapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hawa watu walipewa mbinu za kiroho, namna ya Mungu kuwapigania na kuwapa kuumiliki ule mji wa Jericho. Malaika alitokea na akamwambia Yoshua kwamba ule mji mtaukamata kwa staili hii,
Na ile staili ndio Joshua aliyowapa watu. Na ndio maana ni vizuri sana kupokea maelekezo ya Mungu saa nyingine kwenye vita kubwa inayokukabili. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ya kimungu ndani yake yamebeba funguo za Mungu za kukufungulia kuingia mahali ambapo usingeweza kuingia. Kuna mtu ninaongea naye. Yale maelekezo wakayafuata kwa ukamilifu. Walizunguka siku 7. Ile siku ya 7 wakazunguka mara 7. Na Joshua akasema itakapofika ile mara ya 7, sheria na utaratibu ulikuwa ni huu: wapige kelele za shangwe mbele za Bwana. Na Biblia inasema walipofika kwenye ile mara ya 7, makuhani wakapiga matarumbeta. Nafikiri mpaka mwakani itabidi tuwe na matarumbeta hapa kwetu. Vijana mtapenda kujifunza matarumbeta? Ngoja nikamwambia rafiki yangu mmoja atafutie matarumbeta. Si ulisoma hata wale makuhani 120 wote walikuwa wamebeba matarumbeta. Tarumbeta 120 zikipigwa hapo unafikiri huu mji utafanyaje? Pupupu 120. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri matarumbeta yana muziki usio wa kawaida kule kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alisema kitu ninachotaka kusikia huko mbinguni ni matarumbeta na kelele za shangwe. Ndio kitu nataka nisikie huko. Unajua walipofika ile mara ya 7, makuhani wakainua tarumbeta, wakazipuliza. Unajua baada ya kupuliza tarumbeta, watu na wenyewe Biblia inasema wakapiga kelele zilizokuu. Zile kelele zilifanya ukuta ukaenda chini. Na sio tu ukuta ukaenda chini, Mungu akahakikisha kwamba maadui zao wanakuwa kama na guns. Yaani wanafika kule hakuna mahali walipigana. Kumbuka kule ndani kulikuwa na watu. Na ule mji kule ndani kulikuwa na jeshi. Angalia mahali ambapo Israeli hata mtu mmoja alikufa. Ule ukuta ulipoanguka, Mungu alikuwa ameshashughulika na wale watu kule ndani. Kitu ambacho Yoshua aliwaambia, akawaambia jamani, nyara sote, huu ni mji wa kwanza tunaushika, limbuko lote ni la Bwana. Ndicho kitu aliongea. Lakini hakuna mahali Mungu alienda tena wakawaambia haya anzeni kupigana vita. Piga nini? Mungu alikuwa ameshamaliza vita ya kule ndani. Wale watu walikufaje ni Yoshua hajasema. Kama walikuta tu wamekuwa maiti, hatujui. Kama kuna kitu kingine Mungu alifanya, hapo Biblia imeweka kwenye bracket. Lakini tunachoona walipoingia kule ndani ni kama walishia kukusanya nyara. Hakuna mahali tunaona walipigana vita tena. Vita yao ngumu sana ilikuwa ni ukuta kuanguka. Lakini baada ya ukuta kuanguka, hakuna vita nyingine kule ndani ya kupigana. Kuna namna Mungu alikuwa ameshamalizana na maadui zao. Lakini ili Mungu apigane, angalia kitu walichotakiwa kufanya. Walitakiwa wamhudumie Bwana kwa kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile kelele kule kwenye ulimwengu wa roho zilikuwa ni hivi. Unafikiri ukuta ulikuwa unajengwaje? Zile kuta zilikuwa zijengwa kwa matofali. Zilikuwa zinajengwa kwa mawe. Na walikuwa wanajenga ukuta mpana kiasi ambacho hapo juu unaweza hata ukapitisha hapo kitu kikatembea. Sasa huo ukuta unafikiri utaupiga kombora la aina gani ili uanguke? Mwambie mwenzako, mwambie sifa ni zaidi ya kombora. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inawezekana kuna namna wamekuwekea ukuta kwamba hutaenda tena, lakini nienda kwenda kutamka mbele za Bwana Mungu na akakupa huo ukuta kuanguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na huo ukuta ukakuachia kwa ajili ya hatua unayotakiwa kuiendea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo hatuendi kuomba kwa ajili ya vita yako. Leo tunaenda kwenda kusifu dakika moja tu kwa ajili ya vita yako. Dakika moja. Ninaomba sifu kwa imani, fanya shangwe kwa imani. Alafu uniambie nini kitatokea kwenye kambi ya adui utakapokwenda kwenye yale mazingira yako. Unaweza kukuta vitu vimefunguka, ulikuwa una kazi, utaanza kuambia wewe fulani, tulikuwa tunakutafuta, uko wapi? Njoo ufanye interview. Kuna kazi hapo inakusubiri. Haleluya. Bwana asifiwe.
Nani anaweza akagusa wimbo mmoja mzuri sana wa sifa dakika moja tu na sekunde 5? Alafu baada ya hapo tutaenda kumaliza kwa ajili ya kupisha ratiba ya ibada nyingine. Mbinguni kuna wenye uhai wanaona mbinguni kuna wazee 24 wanaona
kabisa nikaona sasa kile kiukuta kikiwa kimeanguka sasa. Salimia jirani yako mwambie jiandae kwa nyara. Eleza watu wawili watatu mwambie jiandae kwa nyara. Mwambie yule akuzuia ameondolewa, mwambie jiandae kwa nyara. Asifiwe. Yesu asifiwe. Wacha leo tuende kwa mtindo huo tukamtu. Basi kwa dakika moja tukafanye shangwe kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya baba yetu. Nisikilize maadui wote wa baba na familia na wa huduma hii tukawamalizia kwa shangwe na vigeregere. Naomba tufanye mara ya pili tena. Twende mara ya pili.